Kwa wale wageni hamjui kwa majina yangu na iko mbele yangu. Ninashukuru kanisa sana kwa maombi yenu. Mume wangu huwa alikuwa anaugua, alianzia kutuma hapo mkinga akafanya kuelezea, lakini tatizo hilikuisha tena, karudi wakampeleka Muhimbili. Yaani ni kwa maombi yenu watu wa Mungu, nawashukuru sana. Mungu alisikia maombi yenu, ilifikia kipindi anafahamu kufanya beseni. Shetani akainua furesa kao juu, hakufanya beseni, wakamrudisha nyuma. Tena wiki ikapita, wiki ya pili akafanya beseni. Ni kwa maombi yenu nawashukuru sana. Mungu aendelee kuwatia nguvu wachungaji wa mama chumra, kanisa ya chumra, sina ya kuharibu, lakini naombea Mungu endelea kuwatia nguvu na kuwapigania akimtoro hakilingani na matendo Mungu aliyotenda makubwa mume wangu huu. Kwa kweli hakilingani, lakini Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu. Nashukuru sana wachungaji, masemasi alikuwa anakuja pale nyumbani kutuombea mama yetu. Mchungaji alikuwa anakuja nyumbani kumwombea baba. Yaani Mungu awabariki. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa jina linaloitwa Mungu Kilimo. Kutoka wilaya ya Karimu. Kwa ajili ya uongozi nashukuru sana katika kanisa hili, mlinitolea maombi ugonjwa wote uliokuwa umenisumbua nimepona. Nasema hivi, siku nyingi hapa nilitokoka hapa, lakini tena naomba sasa yule mchungaji yule anipe barua niende huko kujifunza nyumbani, maana anakuja kwa haraka Jumatano kwa uwezo wa Mungu nitakwenda nyumbani, maana huko nyumbani ulikuwa mji mkuu wangu, alikanyagwa na gari niweze kuona yaliyotokea. Yalitokea nikalimuonja, lakini nikavumilia hapa. Sasa ninapoona napona, nataka kupeleka macho.